ikiwa wana Mungu mwenyewe. Wakaidhinisha wenyewe, si Mungu aliyeidhinisha. Ndio maana akaamua kusema kwamba baba akitenda dhambi, mababu wakifanya uovu, hili kizazi chote kipite hapo. Kama kuna adhabu iliyoachiliwa kwenye ukoo, impate kila atakayezaliwa kwenye ule ukoo. Amina. Hivyo mimi nilielewa, si wewe ulielewa. Wakarithishana hayo mazungumzo, hayo maongezi. Anayezaliwa na wewe, sisi wetu watuko hivi, unazaliwa mpaka unakufa mwilini hata baisikeli. Huyu anaangalia kule mababu na mababu wote wamekufa kwenye zile nyumba za nyasi, naye anakubali na mimi nitakufa hapo, maana nimezaliwa hapa. Mungu amependa, lakini sio kweli. Mungu hajapenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno hili kwa kifupi, mistari hii ambayo tumeisoma, ufupisho wake huko hivi: baba alifanya machukizo mbele za Bwana yeye, lakini akazaa mtoto. Yule mtoto akaona kwamba ule uchafu aliofanya baba yangu, haya na haya na haya, hayafai mbele za Mungu. Huyu hachukui hiyo laana ambayo alipaswa kupata. Tumesoma kwenye Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 pale mwishoni, na wakatiliza wana maovu ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto aliyezaliwa na baba mwovu, asipokwenda kwenye njia ambazo baba yake alizipitia, akafanya uovu mbele za Bwana, hata ingia kwenye huo uovu, hata patana na yale madhara ambayo Mungu ameachilia kwa hivyo vizazi vya yule baba ambavyo vitapita kwenye uovu wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema akigundua huyu mtoto aliyezaliwa na baba mwovu kwamba alichofanya baba sio sawa, akaamua kujitoa huko, akatenda yaliyo mema ambayo Mungu anayataka, hatapita kwenye haya mapatilifu, bali atakuwa salama. Neno la Mungu limesema hatakufa bali ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kumfikisha mtu wa Mungu mahali pa mateso, mahali pa urithi mbaya, matatizo mabaya, kwa kujua ama kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi yamkini hata wewe unayafahamu, lakini mimi ninayo machache ambayo asubuhi ya leo naomba tushirikiane katika haya. Kwa hiyo katika yale uliyonayo na haya kidogo ambayo mimi nitakuwa Amen. Haleluya. Amen. Kuna mambo ambayo yanamfanya mtu wa Mungu akae kweli kwenye mateso na kwenye urithi mbaya. Ni ameokoka, ni mtumishi mzuri, mwaminifu kwa kazi za Mungu, yaani yuko vizuri mno na Mungu, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vidogo mno, vinaendelea kumshikilia huyu mtu abaki mahali alipo, mahali ambapo sipo Mungu alipomkusudia. Bwana Yesu. Leo tutaangalia vitu vichache. Kama unaandika, andika. Jambo la kwanza ambalo tunaweza kuliangalia leo, uhalali. Uhalali. Shetani hawezi kumtesa mtu wa Mungu bila kuwa na uhalali. Yaani kabisa mimi nimeokoka, nimesimama vizuri na Mungu wangu, natoka kwenye familia ya kichawi, halafu uchawi unitese au roho za uchawi zinifuatilie ili kweli mimi niwe mchawi? Yaani haiwezekani. Ni lazima niwe nimefungua mlango mahali.
akampa Ibilisi nafasi na uhalali wa kufanya kile ambacho atafanya kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vipo vitu ambavyo vinatoa uhalali kwa shetani kutesa watu wa Mungu. Kitu kimojawapo ni sadaka. Inawezekana huyu mtu amezaliwa kweli kwenye familia ya kiganga, familia ya kichawi, yaani familia ambayo ibada zake ziko kinyume na Mungu aliye hai. Hawa watu wana ibada zao, ni ibada kamili kabisa, kwa sababu ile ni Mungu, lakini si Mungu wetu wa mbingu na nchi. Ile miungu inaabudiwa, inatolewa sadaka, na vizazi vinakabidhiwa kwa hiyo miungu. Sasa ikatokea kwamba wakati zile ibada zinaendelea, zile sadaka zinatolewa, wewe ungali kwenye viuno vya baba yako, usifikiri umepona, usifikiri umekwepa. Unapotoka uko navyo. Mungu atusaidie sana. Mungu alipoona na akamhurumia mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake, akamtuma Yesu. Yesu alipokubali kufa msalabani, hali yaliisha, lakini hatujajua yameishaje. Tufanyeje tujue kwamba yameisha na tuwe salama? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kwenye huu halali, mbali na sadaka ambazo zinakuwa zimekuunganisha au kukungamanisha wewe mwenyewe kwa vizazi vilivyopita, walisikiliza huko kujua, lakini umepata neema, umeokoka, ukatembea mwendo wako vizuri na Kristo, ukafika mahali ukaona mambo yako hayaendi, umechelewa kuolewa, umechelewa kuoa, umechelewa kupata kazi, umechelewa kupata haja ya moyo wako, ukaamua kupita shortcut. Ukafanya ulichokifanya, lakini hicho ulichokifanya hakikuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Umefungua mlango kwa adui, umempa uhalali kwa kumketisha mahali alipoketisha. Mungu atusaidie sana. Umekuwa na mwenendo usiofaa, umeamua kuwarudia waganga, maana mahali nilipokulia kila mwaka amekuwa anafanya mashambiko. Familia mnakusanywa, mnaitwa mwezi wa 6 lazima mrudi nyumbani, tutakuwa na ibada. Lakini ibada ni lazima mpate chale za kutosha kuwaendesha mwaka mzima. Ni lazima muondoke na vya kutosha mtakavyokwenda kuoga mwaka mzima. Ukiwa hapa tunakuona ni mwenzetu, tunasifu pamoja, tunaabudu pamoja, kila kitu tunafanya pamoja, lakini unakaibada kako unapokajua mwenyewe. Sasa hapo kaibada kamefungua mlango na kumpa uhalali adui akakufanyia anayoyafanya. Mungu atusaidie. Amen. Lakini jambo la pili ni kutokuwa na neno tosha. Watu wa Mungu wanajua kuomba, wanajua kukemea mapepo yanajua, lakini hawajui neno. Hawana muda wa kusoma neno. Jamani, tuambizane ukweli pole. Mtu yuko radhi akae masaa ya kutosha anaangalia vilivyoko mtandaoni ambavyo hazina hata msaada kwake, ili tu apita kusimulia nimeona hiki, kwa sababu wenzake hawana bado, nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hicho, nimeona hicho. Inakusaidia nini wewe binafsi? Una shida usiku, memori yako imeenda nyakati tulizonazo sio za kawaida. Shetani yuko hivi, halali sana, halali
alipokuwa akipelekwa mlimani, alipelekwa na Roho kwenda na nguvu zake na nguvu zake mwenyewe. Lakini Biblia inatuambia alishinda shetani kwa nini? Alishinda kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Ni nyakati tunahitaji sana kujua neno la Mungu. Ni nyakati tunahitaji sana Roho. Roho za ajabu zimemwagwa kwenye ulimwengu tulionao. Kuna mafundisho ya ajabu mpaka unashangaa. Lakini kama huna neno, yatakupeleka yalipopangwa kukupeleka, kwa sababu hujijui, hujitambui. Ushauri wangu wa bure leo, zingatia kuwa na neno la Mungu la kutosha na Roho Mtakatifu kiongozi. Amina. Lakini kuna jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo linaweza kumfanya mtu wa Mungu akae kwenye mateso, akae kwenye yale matatizo ya kulipi. Ni uone mtu wake. Yaani kakuonea tu, amekuona kujua haki zako, kumjui hata Mungu unayemtumikia, Mungu aliyekuumba amekuweka na kusudi gani wala hujui. Yaani mtu fulani unaingia kanisani na mchungaji anakujua, unaibaga na kwaya, unafanyaga na hiki na hiki, lakini wewe mwenyewe hata kujijui hapo ulipo, wewe ni nani? Wajibu wako ni upi? Sifa yako ni ipi? Unatakiwa kuwaje hata hujui? Sasa kwa kuwa hujui, shetani anajua. Na akishajua kwamba hujui, ndio anakupelekesha hapo. Atakuendesha hapo. Mungu atusaidie sana. Shetani anajua neno. Anajua vizuri. Sasa atakapokuja hapo kukutega kupitia neno na wewe hujui, lazima uingie kwenye 18 za kwake. Na lazima ujione neno. Mungu atusaidie sana. Amen. Soma neno, jae neno kwa wingi, utaona mlango wa kutokea. Jambo la nne linaloweza kumfanya mtu wa Mungu akwame kwenye maeneo aliyokwama ni kutokuzijua kazi alizozifanya Yesu pale msalabani. Kutokuzijua kazi alizozifanya Yesu pale msalabani. Jambo la nne ambalo linaweza kumshikilia mtu mahali alipo, sababu ni maagano ya ukoo, ni mapigano huko ya familia, ni kutokuzijua kazi alizozifanya Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wengi wanachokijua kwamba hiki ndio Yesu amefanya msalabani ni kusamehe dhambi. Kwamba Yesu alikuja msalabani, ametusamehe dhambi, tumeokolewa, tunakwenda mbinguni, inatosha. Haijatosha bado. Bwana Yesu asifiwe. Haijatosha bado. Tulipokea laana pale Edeni. Ikawa ni deni kwa wanadamu, deni la kiroho ambalo hakuna katikati yetu ambaye angeweza kulipa. Na Mungu aliona na Mungu alijua. Kwa hiyo alipomtoa Yesu kwa msalabani, alikuja kwa ajili ya kuziondoa kila kinachoitwa laana kwenye maisha ya mwanadamu. Na si kila mwanadamu, bali ni kila mwanadamu aliyesema Yesu ni Bwana. Haleluya. Ukimwamini Yesu na kumkiri yeye, umepokea kila alichokiachilia pale msalabani. Lakini sasa kama hujui, utabaki hivyo, unajua tu nimesamehewa dhambi naenda mbinguni, inatosha. Haijatosha mpendo wangu, haijatosha mtu wa Mungu. Amina. Amen. Haijatosha. Umepewa vitu vingi sana pale msalabani. Vingi. Umaskini sio halali yako. Si unakumbuka kwamba alifanyika maskini ili wewe
unasemaje sasa kwamba Mungu mimi aliniumba hivi? Sio kweli bwana. Mungu hajakuumba wewe akakupa hiyo fungu. Shetani amekudanganya akaweka hiyo fungu kwako. Na wewe kwa sababu hujui haki zako ukasema amina. Kule mbinguni taifa. Kule mbinguni kuna maisha mazuri. Lakini Mungu amepanga uishi vizuri duniani, ukaishi vizuri mbinguni. Amina. Jambo jingine ambalo linaweza kuendelea kuweka vifungo vya familia, vifungo vya ukoo, ni mafundisho yasiyo sahihi ambayo mtu amefundishwa kabla hajaokoka. Kabla hajaokoka, kuna ambao wameokoka ndani ya ukoo. Naeleweka? Wameokoka ndani ya ukoo. Wazazi wao wameokoka, wao walipozaliwa wakaendelea wakaokoka, sawa? Lakini kuna tuliotoka kule kwenye dini. Kule tulikuwa na mafundisho yetu ya kufundisha tuishi hivi. Amina. Sasa mtu wa Mungu huyu ambaye ameamua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekuja akaungana na Wakristo wenzake hapa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Lakini vile vifurushi vyake vile alivyotoka navyo huko kwenye dini yake yuko navyo hapa kama akiba. Yesu akishindwa anavirudia ili limsaidie. Akienda navyo akakuta navyo havina majibu, anafunika, anarudi kwa Yesu amsaidie. Hii kutangatanga, nenda rudi inakuchelewesha. Sema mama. Amina. Amua uamuzi mmoja. Umeamua kumfuata Yesu, mpe maisha yako yote. Mpe kila kitu cha kwako chote. Uone anashindwa, anaweza. Akishindwa, waga manyanga kwenye hilo sababu ya mjamangani, rudi ulikotoka. Lakini unarudi kule si ulishindwa. Aliyekuwa na wewe kule si alishindwa. Ukaamua kumtafuta huyu hapa. Pia kwa huyu hapa ili aone maisha yako hapa. Amina. Amen. Amen. Nianza kusema. Bado. Tumeona Mungu anasema ya kwamba sisi tuliokoka tumemkubali Yesu, tumemfuata Yesu, kuishi chini ya laana sio maisha yetu, sio fungu letu. Amina. Inawezekana tukawa tunajua kwa nadharia, hatujui ni namna gani tunaweza tukaweka kwenye matendo hayo maneno, tuyaweke kwenye matendo ili tuzalie matunda. Amen. Kuna mambo kadhaa pia kidogo ambayo mimi nimeyapewa nikayaweka hapa ili tushirikiane. Kwa hiyo yale nitakayokupa hapa, ongeza na yale ya kwako utapata mtaji wa kutokea. Sawa? Jambo la kwanza ambalo ni vema ukalifanya mtu wa Mungu ili uone mambo wako wa kutokea hapo iko fungu, ni kwamba soma neno la Mungu kwa kulitafakari. Soma neno la Mungu kwa kulitafakari. Usisome neno la Mungu kama hadithi za ulimwengu. Usisome neno la Mungu kama gazeti, kwamba ukisha lisoma umesoma ukaliachia hapo likaenda. Hili neno utakapolisoma kwa kulitafakari litakaa moyoni mwako kama mbegu. Linaweza lisikufae leo, lakini kesho ikawa msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu ukilifanya. Soma neno la Mungu kwa kutafakari. Hata kama kwa siku utasoma mistari miwili,
utasoma labda sura moja ya kitabu ulichoelekezwa kusoma. Hebu tafakari hayo maneno ambayo utayasoma hapo. Chukua kwamba ni wewe unayeambiwa. Chukua kwamba hicho unachokisoma hapo ni sauti inayokupa wewe maelekezo ya kitu cha kufanya. Utaona kitu kile kinafanyika kwenye maisha yako. Amina. Lakini jambo jingine la kufanya ni kwamba muombe Roho Mtakatifu akufunulie chanzo cha mateso yako au kifungo chako. Muombe Roho Mtakatifu akufunulie chanzo cha matatizo yako au chanzo cha kifungo chako hapo ulipo. Kwa nini unapita hapo? Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, mwaminifu mno. Mshirikishe tu, atakuonyesha, atakuambia. Muombe Roho Mtakatifu akufunulie chanzo cha mateso yako au kifungo chako cha kurithi. Atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Roho Mtakatifu akufunulie chanzo cha mateso yako au kifungo chako cha urithi kinachotesa. Tumemaliza kuandika hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo ni la tatu, Roho Mtakatifu akiisha kukufunulia chanzo cha mateso yako. Roho Mtakatifu akiisha kukufunulia chanzo cha mateso yako,